naomba dakika kidogo. Mjua nikiongea hapa mimi ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga number 1. Tena Raila aliniingiza kwa serikali na support William Samoei Ruto. Najua mtakasirika wengi. Kwa nini? Lakini saa hii mko tuko wengi ambao tuna support serikali na tuko hapa. Na mimi siogopi kusema hivi. Toa majani. Majani itakuja. Wa Raila watu wangu. Nataka niwaambie. Mimi nataka ni warn wale wa central. Wanasema ati wataenda kukutana. Ati sijui mara kesho, mara sijui lini. Uhuru Kenyatta. Wewe tunakuheshimu na ulifanya kazi, kitu ambacho tuliwaachia ni deni. Enda upumzike na tutakubalia wewe, hatunaenda kukutana pale Kasarani, tutakufukuza na maskari. Wewe ulidanganya Raila. Tulipenda wewe kabisa, ulikuja Jakaranda hapa tukakupenda, tukakaribisha wewe. Wewe ulikuja hapa umetembea na mzee. Raila alikuwa anajua anapata kiti. Kumbe unatudanganya hapa. Alafu bado nataka tucheke na wewe. My friend, wewe enda ukufe kwenyu. Hatutakubali wewe Uhuru Kenyatta. Unakuja kucheza kuharibu Kenya. Sasa yule uliwachia Ruto loan. Ruto analipa loan ambayo hajui. Hata business hawezi fanywa Kenya mzuri kiasi. Sai kuna nini Kenya Ruto analipa? Si lazima kuelemishe. Wewe nyamaza Ruto kangaja endelea you are protected. Ajua aje loan ni walikuwa pamoja. Ruto analipa loan. Sai maisha imekuwa ngumu. Wa Kenya wanalia. Wewe ungelipa loan yako uende nayo huko kwako. Kwa nini uliwacha sisi shida Kenya? Yuko kula. Mimi nataka niwaambie. Wale wanapinga serikali. My friend, Ruto atawanyorosa nyinyi asubuhi na mapema kwa hadi wewe. Mimi nataka niwaambie. Kama Raila. Kama Raila alishindwa na William Samoei Ruto. Na Raila amekubali kufanya na William Samoei Ruto. Ruto order. Sisi ni wakina nani? Raila ni mkora. Raila ni mkora. Sisi ni wakina nani? Wewe na nani? Ndio nimesema. Wewe. Ndio nimesema. Ruto kanga wewe hauna msimamo wewe bado. Sisi Sisi kama watu ambao wako serikali. Tunajua maisha ni ngumu. Lakini hata mtoto tutakizaliwa. Nikimalizia. Mtoto akibali akizaliwa lazima bebe kidogo kidogo. Ngoja wewe niambia mtoto anazaliwa atuweza kupea kambo anaenda ongea. My friend, Ruto atafanya kazi Kenya mzuri na mtaona mbele peleka bangu huko.